Mambo vipi mwana Swenx Sporti, tunakutana tena katika muda mwingine na wakati mwingine kutokea hapa Swenxonline. Kwa kitu cha msingi ni kubonyeza neno subscribe. Kwa wewe ambaye hujabonyeza neno subscribe, leo tunaenda kutazama goli tano za MK14. Naposemea kwamba MK14, nadhani kwamba wote tunamjua. Hapa namzungumzia MEDDIE KAGERE kutokea katika timu kubwa tu barani Afrika. Hapa naizungumzia Simba Sporti Club, Simba FC. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swenxonline, pia usisahau TikTok tunapatikana kama Swenxonline, pia usisahau Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo Swenxonline. Tambua kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel yetu hii ya Swenxonline. Kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kuzitazama goli tano za MEDDIE KAGERE kutokea hapa Swenxonline. Bila kupoteza muda zaidi, tunaanza nafasi ya tano paka nafasi ya kwanza. Nafasi ya tano hii hapa, mechi ilichezwa siku ya Alhamisi, ilikopo ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022. MEDDIE KAGERE aliwafanya nini humo? Mtazama goli hilo, nafasi ya tano hii hapo, afu nitarudi tuje tulichambue vizuri. Hii ni Swenxonline. Tambua pale unapoambiwa kwamba MK14 au pale unapolitaja jina MK14, akipewa penalti huwa akosei, hajawahi kuangusha katika penalti, huyo ni MK14. Ilikuwa ni dakika ya 68 alipatia Simba Sport Club goli la kwanza, goli la penalti hiyo. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Simba na Tanzania Prison. Mechi hiyo iliisha kwa mabao 1-0, wakati huo Simba wakibuka washindi mechi hiyo kwa goli moja. Wakati huo wapinzani wao Tanzania Prison walibuka kwa bao 0. Ndo goli ambao uliotushika nafasi ya tano, goli la penalti kutokea kwa MEDDIE KAGERE. Tambua kwamba hizi goli hizi ni za MEDDIE KAGERE alizofunga akiwa katika timu yake kubwa tu ya Simba Sport Club. Ndo nafasi ya tano hiyo tumetazama, basi tunaenda nafasi ya 4. Nafasi ya 4 hii hapa, mechi ilichezwa Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2021. MEDDIE KAGERE alifanya nini au alifunga goli gani? Nafasi ya 4 hapo. Ilipigwa kona dakika ya 17. Eba nawe, akaipatia MEDDIE KAGERE Simba Sport Club goli la kwanza. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Ruvu Shuti pamoja na Simba FC. Mechi hiyo iliisha kwa mabao 1-3. Wakati huo Simba Sport wakibuka ushindi kwa mechi hiyo kwa mabao 3, wakati huo wapinzani wao Ruvu Shuti wakibuka kwa bao 1. Nadhani hapo unajua kwamba ni nani aliyeibuka mshindi mechi hiyo. Basi bila kupoteza muda tunaenda nafasi ya 3. Tambua kwamba goli hili tunaoenda kulitazama la nafasi ya 3 ni goli la KAGERE aliofunga katika mechi hiyo hiyo ya Ruvu Shuti pamoja na Simba. Mtazama nafasi ya 3 hii hapo, mechi hiyo ilichezwa siku hiyo hiyo ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2021. Mtazama goli hilo, leo tushika nafasi ya 3, alafu nitarudi tuje tulichambue. Tambua kwamba nafasi ya 4 na nafasi ya 3 mechi hiyo ni moja. Eba nawe, alipiga mkoma Kibu Dennis, alafu kipa akaitema. MEDDIE KAGERE alikuwa kwa pembeni, akafanya kuimalizia. Eba nawe, nani kama MEDDIE KAGERE? Nauliza tena, nani kama MEDDIE KAGERE? Usiache kukomenti mshikaji, usiache kukomenti. Nataka nione komenti zenu, useme kwamba nani kama MEDDIE KAGERE. Nafasi ya 3 hiyo bana. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2021. Ilikuwa ni dakika ya 36, goli la pili alipatia Simba Sport Club
MEDDIE KAGERE. Mechi hiyo ilisha kwa mabao 1-3 wakati huo Simba Sport Club wakiongozwa kwa mabao 3 wakati huo wapinzani wao Love Shooti wakiibuka kwa bao 1. Tumetazama nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 3, nadhani kwamba umesha tulia hapo unawaza kwamba comment nini. Nahitaji nione comment yako. No. Basi bila kupoteza muda tunaenda nafasi ya 2. Mechi hii ilichezwa siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2021. Nafasi ya 2 hapo. Usiache ku comment. Eba na we, emfanya kuirudia hiyo, sijaiona vizuri, emfanya kuirudia, hicho ni kichwa ama ni nini? Emfanya kuirudia. Eba na we, hicho ni kichwa. Hicho ni kichwa. MEDDIE KAGERE ni kichwa. Sema tena kichwa. Emba na mcomment kwa kuandika neno kichwa. Ilikopo ni dakika ya 95. Dakika za nyongeza hizo bana. MEDDIE KAGERE akaipatia Simba Sport Club goli la kwanza. Mechi hiyo ilikopo ni kati ya Simba na Namungo FC. Mechi hiyo ilisha kwa mabao 1-0. Huyo ni MEDDIE KAGERE. Ni goli la kichwa. Sema tena kichwa. Eba na yotambua kwamba Facebook unatupata kama Swenxonline pia. TikTok unatupata kama Swenxonline pia. Usisahau Instagram unatupata kwa jina ilo ilo Swenxonline. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini. Hizo ni goli 5 za MEDDIE KAGERE. Bila kupoteza muda tunenda kumalizia goli la kwanza. Je, umebonyeza neno subscribe ama bado? Ni rahisi tu, bonyeza neno subscribe ulioandikwa na maandishi mekundu hapo chini. Na pia unabonyeza alama cha kengele kitakachotokea mbele yako. Eba na we, hicho ni kichwa. Em comment neno kichwa. Eba na nafasi ya kwanza hii hapa. Mechi ilichezwa siku ya Ijumaa, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021. MEDDIE KAGERE tunaenda kumuaga. Nafasi ya kwanza hii hapo. Kula kichwa. Imemkuta Fiston pia na waja kwa huyo ndo MK14 MEDDIE KAGERE. Eba na we, ilo ni goli ama ni nini? Niandikia hapo katika comment, ni goli ama ni nini? Eba na we, tunamalizia tumesha funga goli 5 za MEDDIE KAGERE. Niandikia hapo katika comment kwamba ni kuandalia goli gani tena 5 za mchezaji gani ni kulete hapo. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swenxonline, pia Instagram unatupata kama Swenxonline. Eba na we, mimi ni kuage ama ni kuageje? Nambie ni kuage kibongo ama ni kuage kizungu? Ebana, mimi niseme tu shout out kwanza kwa wewe ambaye uliokupo mwanzo wa video hii paka mwisho kwa kunipa support, bonyeza neno subscribe kwa kunipa support, comment. Majina yangu naitwa Zosalfa kutokea Swenxonline. Bye bye, tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu huu. So muda mrefu kuna video inakuja tena ya magoli. Kokaa nasi.